Yes, kwa majina ninaitwa Peter Tena. Mimi ni patron wa Kenya Internally Displaced Persons Organization. Tuna uhakika watu wetu wakipatiwa mashamba mapema wataweza kuanzisha ukulima ambao president wetu amezingatia. Na hiyo ni kumaanisha kuwa hii njaa imekuwa ikitajwa katika taifa letu ilikuwa jambo la kusaurika. Mataifa yote ya ulimwengu wanajua nchi yetu inakumbwa na njaa. Tunaomba wafadhili makanisa na donors na well wishers mahali popote wako. Isizingatiwe tu ati kusemekana Northeastern. Hapana. Naivasha kuko na njaa. Na sehemu zile zingine ziko na njaa. Na mkumbuke njaa ni mbaya kwa sababu wale wa mama wetu ambao kila saa wanabeba hao watoto na wao ndio wanawapikia. Hiyo stress saa hizi tunapoongea it is like a national disaster. Hiyo stress ya njaa inafanya mpaka watu wauane katika nyumba. Kwa hivyo ni vizuri serikali ya kwanza ifikie mataifa yote marafiki wetu. Hata hakuna taifa yoyote katika dunia hii ambaye ni adui wa Kenya. Tusaidiwe na hale mataifa kwa chakula, tusaidiwe kwa fertilizer, tusaidiwe kwa vitu zile zingine zote.